Leo ni siku kubwa katika historia ya mchezo wa soka hapa Afrika, kwa sababu kombe la dunia mwaka 2010 lililoandaliwa na Afrika Kusini ndio linakamilika. Na si kwa Afrika Kusini tu iliyopata sifa au moyo mzuri kabisa wa Kiafrika, bali ni bara zima la Afrika ndio lililofanikiwa katika mashindano haya. Mpaka hivi sasa kila unayemuuliza ambaye aliwahi kushiriki katika mashindano ya kombe la dunia miaka ya nyuma, anakubali kwamba haya mashindano ya kombe la dunia mwaka huu 2010 hapa Afrika, mashindano yalikuwa mazuri sana, na nimeona mambo mengi ambayo kwa kweli nilikuwa sijaona, na hasa viwanja vyao nimependa sana. Nimetembelea viwanja vingi kule England kama Anfield, uwanja wa Liverpool, nimeenda uwanja Old Trafford, nimeenda uwanja wa Arsenal, lakini kwa kweli viwanja vya Afrika Kusini ni vizuri. Wasiwasi wangu ni kwamba nini kitafuata baada ya haya mashindano. Viwanja vimejengwa kwa gharama kubwa na viwanja vina hadhi kubwa. Je, nini watafanya watu wa Afrika Kusini kuweza kushikamana? Wanavitumia hivi viwanja kwa ajili ya maendeleo ya soka na michezo mingine. Kingine ni ustaarabu wa watu. Watu ni wastaarabu wazuri, wametukalishwa vizuri, na mazingira yenyewe hayakufanyi uamini kabisa kwamba miaka takriban 15 iliyopita nchi ilikuwa katika utawala wa makaburi, ambao labda ulikuwa unamaanisha ubaguzi wa rangi na vitu vingine. Tunaishi vizuri, tunakuna vizuri. Nimejifunza mengi kwa wanahabari waandamizi Chelsea, John Neno, wamekuwa ni watu wa msaada sana, tumeshirikiana nao vizuri na kuweza